Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awali ya yote, leo kituo chetu cha Raya Islamic Orphanage Center kama kawaida yake, kituo hiki kinalea mayatima na mazingira magumu, lakini sasa hivi pia vimejishughulisha na kusaidia wajane. Kwa wajane hawa wanahitaji kuwasupport na kuwashika mikono. Kwa mtu yote ambaye anasikia na anafuatilia katika chaneli yetu, ona, ili aweze kuwasupport wajane hawa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sababu wanahitaji isigaji, wanahitaji mitaji, wanahitaji mambo mengi sana. Na ndipo hapo unapokosa kuwashika mikono hawa wajane, ndio unapata wajane wachawi, unapata wajane wazinifu, unapata wajane waongo, kwa sababu anaona mimi bora ni mboga fulani nikate kitu fulani, anaona bora nikazidi huko nikate kitu fulani. Sasa tuondoshee shida wajane wetu ili wasifikie huko, umeona, katika mambo magumu ya hali. Sasa hii dunia yenyewe imeshabadilika, hata huo uhuni wenyewe hauna hata maana sisi. Sasa ukafanya uhuni utaenda upimo, umeona, hatari imekuwa ni kubwa sana. Kwa hivyo tuwasaidie, tuwashike mikono. Hao kina mama wanajishusha sana, ni wapiga kazi sana, wanalima, wengine wanafuga. Kwa tuwatengenezee vikundi vya kuweza kuwasaidia hawa mama. Umeona, mimi nawasaidia kwa uchache wangu, lakini pia na wewe unaposikia popote ulipo, ukiweza kuwasapoti wajane hawa, ukawaletea mitaji, ukawaletea hata mikopo ya bila riba. Na hizo riba zaidi ndio pia ni changamoto. Katika dini yetu Islamu, riba ni kitu kibaya sana na ni dhambi kubwa sana. Na riba hiyo unapanda kwa haraka na unashuka kwa haraka. Kwa hivyo ifikia hatua tunatakiwa tuweke mazingira kuweza kuwasaidia bila riba. Unataka kuwakopesha mkopo ili mtulize akili yake, asitokee mwanaume akamdanganya, ili asifanye pia bao tofauti, akiwa na mtaji wake, akiwa na chakula chake, akasimama mazingira, bila shaka atasimama vizuri na ataweza kulea mtoto wake kwa uzuri. Lakini kuna wengine ni wazee, hajiwezi. Huyo mzee atakusema hata wanaume anampata wapi mwanaume? Hata roho mwenyewe atamtafuta wazee, atamwambia kijana mchawi, kwani kapata mzee? Umeona, kakuchukuliwa kitu kama hilo, hajasikia maneno yake. Hao mshirikina sio hivyo. Kama sio ndio tunakuwa hivi. Tuepushe hizo za kadhana baya za kuweza kuwazungumza mama zetu kwa ubaya na dada zetu, sababu kuna wengine bado wadogo, wameacha mume zao bado wadogo. Sisi pia tuwashike mkono kwa ajili ya kuweza kusaidia. Kwa hivyo popote ulipo, kuwasaidia wajane hawa, namba ambayo itatumika mtaiona hapo katika screen yetu ambayo itakuwa inapita. Mtaweza kuniambia kwa sababu hapa nina wajane na mayatima na mazingira magumu. Kwa hivyo utaniambia wewe mwenyewe, bwana, hii ni ya wajane, hii ni ya mayatima. Na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu itafika sehemu salama, kwa sababu naye mfikishia pia ni mtu ambaye naye anatoa kwa ajili ya kuweza kusaidia hao. Mimi uwezo wangu ni mdogo sana, na mkono mmoja au kichawa. Kwa hivyo mikono mingi inaweza kufanya na jambo. Kwa hivyo kwa shukrani ndugu zangu kunisikiliza, na ndugu zetu kesho shao Mungu kitana kwa event yetu kubwa ambayo tutakuwa nao hapa, tutafanya kwa pamoja.